Huko London, England, Danny Meehan alikuwa mchezaji wa kandanda aliyepata umaarufu, utajiri na sifa kutokana na kipaji chake. Hata aliteuliwa kuwa nahodha wa timu ya taifa ya England. Hata hivyo, tuhuma za kupanga matokeo katika mechi dhidi ya Ujerumani zilisababisha afungiwe kabisa kucheza soka. Akiwa mbali na soka, Danny alianza kutumia fedha zake kunywa pombe hovyo, akihama kutoka baa moja hadi nyingine ili kusahau matatizo yake. Siku moja alasiri, Danny aliendesha gari kwa mwendo wa kasi barabarani huku akinywa pombe, jambo lililovutia polisi. Hali ikawa mbaya zaidi alipoingia baa nyingine. Maafisa wawili wa polisi walimfuata na kumtaka aende nao kituoni, lakini Danny alikataa na hata kuwashambulia. Kutokana na hilo, alihukumiwa kifungo cha miaka 3 katika gereza la Longmarsh, gereza la ulinzi mkali. Alipowasili, alikutana na wafungwa wengi waliochukia taswira mbaya aliyoliacha katika timu ya taifa. Aidha, alitambulishwa kwa msimamizi wa gereza, Bwana Burden, ambaye alimweleza pendekezo la mkuu wa gereza. Warden angetaka Danny amfundishe mwanawe katika timu ya mpira ya walinzi. Lakini Burden alimwonya Danny asikubali kwa kuwa yeye ndiye nahodha rasmi wa timu ya gereza. Baada ya hapo, Burden aliwatuma maafisa wake, Hayter na Ratchet, wampeleke Danny kwenye seli yake na eneo atakalofanyia kazi. Hapo akatambulishwa pia kwa Doc, mmoja wa wafungwa wa zamani kabisa, ambaye angekuwa akimsaidia kulisafisha uwanja wa majani. Akifanya kazi, Danny alikutana na Charlie Sykes, mhalifu aliyemlaumu kwa kumfanya apoteze fedha katika ubashiri. Charlie alikuwa amebashiri England wangeshinda dhidi ya Ujerumani, lakini Danny alikosa penalty kwa namna ya kutia shaka. Charlie akamtishia kuwa lazima arudishe pesa zake kwa njia yoyote ile. Licha ya hilo, Danny aliendelea na kazi yake. Wakati wa chakula cha mchana, alikutana na Nitro na Massive, ambao walikuwa wapenda soka na watu wa magendo gerezani. Massive alionekana kuwa mtu mwaminifu, lakini Danny hakumpenda Nitro na akaamua kumwepuka. Mwisho wa siku, Danny alirejea kwenye seli yake ambako alikutana na wenzake Raj, Jerome na Trojan, ambao hawakufurahisha sana na ujio wake. Asubuhi iliyofuata, Danny alirudi kufanya kazi na Doc, ambaye alimpa ushauri wa jinsi ya kuishi Longmarsh. Ushauri wa kwanza, akae mbali na Monk, mhalifu hatari zaidi gerezani, anayejulikana kwa kuua wanaume 23 kwa mikono yake tu. Baada ya zamu yake, Danny aliitwa kwenye ofisi ya Warden, ambaye alimpa tena ofa ya kufundisha timu ya walinzi. Warden alitumaini kupata fedha kupitia timu hiyo ikiwa itafanya vizuri. Kwa kuogopa adhabu, Danny alikataa kwa kusema amekuwa mbali sana na soka. Kafeteria Danny alipokuwa akichukua chakula, mfungwa mmoja aitwaye Ketch alimtupia shutuma za kupoteza mchezo dhidi ya Ujerumani. Danny hakutetereka na akamwambia Ketch ajitoe. Hilo lilimfanya Ketch kukasirika zaidi na wakaanza kupigana. Walinzi walipotaka kutuliza hali, Danny alipochukua kirungu cha Hayter, Ratchet akampulizia pilipili mdomoni. Baada ya purukushani hiyo, Danny alipelekwa kwenye chumba cha adhabu na kulala usiku mzima huko. Siku iliyofuata, Burden alimuita Danny tena uwanjani na kukutana na Warden, ambaye alimpa ofa ile ile. Safari hii alimwambia akibisha angepoteza haki ya msamaha na angekoma gerezani hadi amalize kifungo. Danny alikataa tena na mara moja akarudishwa kwenye adhabu. Baada ya muda mfupi, Massive alitembelea seli yake na kusema amepata wazo la kumfanya Warden amwache Danny. Alimshauri kwamba badala ya Danny kufundisha walinzi, aumbe timu ya wafungwa ambayo itatumika kama timu ya mazoezi kwa walinzi. Danny alipenda wazo hilo na akaomba kuonana na Warden. Alipendekeza mechi ya kirafiki kati ya timu ya wafungwa na timu ya walinzi. Warden akakubali. Danny akamteua Massive kwa msaidizi wake na wakaanza kutafuta wachezaji, lakini hakuna mfungwa aliyeonyesha hamu. Massive aliendelea kuomba watu wajitokeze hadi siku moja akiwa anafanya mazoezi ya keeping it up, alishambuliwa bila sababu na afisa Hayter ambaye alimchukia bila sababu. Massive aliomba msaada wa wafungwa wenzake, lakini hakuna aliyethubutu kupingana na Hayter. Lakini Danny alipoona rafiki yake akichapwa hovyo, alimrukia Hayter na kumzonga kwa ntiwani. Badala ya kusaidiwa, walinzi wengine walijitokeza na kumshambulia Danny. Baada ya kipigo, Danny alirudishwa tena kwenye adhabu kwa siku kadhaa. Hatimaye alipotoka, alipokelewa na Raj, Jerome na wafungwa wengine waliovutiwa na ujasiri wake kwa kumtetea Massive. Kama shukrani, walikubali kujiunga na timu ya Danny. Akiwa na Massive na Doc, Danny alianza kuwafundisha na kuwachunguza uwezo wao. Wengi hawakuwa vizuri isipokuwa Trojan ambaye alionyesha uwezo mzuri kama mshambuliaji.
Wakati mazoezi yakiendelea, Nitro alimfuata Danny akiomba kuwa msaidizi wake, lakini Danny alimwambia nafasi tayari imechukuliwa na Massive. Maneno hayo yakamkera Nitro, ambaye alienda papo hapo kumdokeza afisa Hater. Tukafahamu kuwa Nitro ni mpelelezi wa walinzi anayewauza wafungwa kwa malipo. Nitro akaenda kwa Ketch, ambaye bado alikuwa na kinongo. Akamwambia kuwa amemuona Danny akiongea na Burden, akitoa wazo kuwa Danny anawasaliti wafungwa. Ketch akaona nafasi ya kujilipiza. Baadaye Danny alipokuwa akijisafisha bafuni, Ketch alimvamia akisaidiwa na Shiv aliyeshika kisu. Shiv akamweka Danny kisu usoni, akimtishia kumpoofa jicho kwa sababu ya usaliti. Danny alijaribu kueleza hana hatia, lakini walikuwa tayari kumdhuru. Ndipo alijibu mashambulizi kwa kumpiga Ketch kichwa na kumrushia Shiv gungu. Mapambano hayakuendelea kwani Burden na walinzi waliingia ghafla. Licha ya jeraha usoni, Danny alidanganya kuwa alijikata wakati wa kunyoa. Walinzi walipotoka, Danny alimrudisha Shiv kisu, ukionyesha kuwa yeye si msaliti. Shiv na Ketch walishangazwa na uaminifu huo, wakakubali kujiunga na timu ya Danny. Kwa kuwa wawili hao walikuwa sehemu ya gang la Charlie Sykes, bosi wake alimuita Danny kwa mazungumzo kwa kuwa alisaidia watu wake,